Karibu katika kipindi cha pili, tuendelee na kulikunjua hili jahazi la mizizi ya habari ya ujamvi ukipenda. Kutoka hapa hivi naelekea Bomet. Serikali ya kaunti ya Bomet imelazimishwa kusubiri kabla ya uteuzi wa baraza la mawaziri watakao hudumu katika nyadhifa mbalimbali kaunti hiyo. Hii ni baada ya mahakama kusitisha juhudi za gavana wa Bomet Hilary Barchok kuteua baraza la mawaziri kikamilifu kufuatia kuwasilishwa kwa kesi mahakamani na Mustafa Otieno Ocheng kwa madai kuwa uteuzi huo haujafiki kizingiti cha watu wenye ulemavu, usawa kijinsia na mikoa. Jaji Nderito David kutoka mahakama ya ajira na mahusiano kazini aliagiza kuwa maagizo hayo yatatumika hadi kesi sikizwe na kuamuliwa na mahakama.